Kwa kweli matukio ambayo tumepata ni kwa mkono wa Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matukio mazuri ambayo ametupatia. Tunajua ni kwa mkono wake tu, lakini pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Form 4, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kama timu kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba matukio yetu yanakwenda kutoka vizuri. Na sisi tunaahidi ya kwamba kwa msaada wa Mungu tunaamini kwamba sisi tutafanya vizuri zaidi ya walichokifanya mwaka huu. Mafunzo ya shule nyingine ni kwamba wanachopaswa kukifanya, kwanza wanapaswa kumtegemea Mungu kwa kila kitu ambacho watakuwa kukifanya, kwa sababu bila msaada wa Mungu hatuwezi kwenda popote, na Mungu ndiye pekee ambaye anaweza kutupa sisi uhai, afya na kila kitu cha kufanya. Lakini pia na kitu kingine, wanapaswa kufanya kazi kwa bidii na kupenda elimu na kupenda masomo, kwa sababu wanafunzi wengi siku hizi hawapendi elimu, hawapendi masomo. Lakini ushauri wangu ni kwamba